Serikali inazingatia kuwapa malipo ya bima wa Kenya katika maeneo kame ili kuwasaidia kuwa na tahadhari kutokana na majanga ya ukame yanapoibuka nchini. Hatua hiyo itaiwezesha Kenya kuwa tayari vya kutosha kushughulikia majanga nchini kote badala ya hatua ya dakika ya mwisho kutafuta fedha ili kusaidia kudhibiti dharura. Katika hatua iliyochukuliwa hivi karibuni na mamlaka ya usimamizi wa ukame wa taifa, Kenya itaingia katika makubaliano na Africa Risk Capacity ambako fedha zitatolewa. Tayari nchi kadhaa za Kiafrika zimetia saini mkataba na ARC ambayo ni tawi la Umoja wa Afrika ambalo linasaidia katika mpango wa majanga na wamesaidia kupanga mipango dhidi ya matukio ya ukame. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa serikali ya ARC katika NDMA Nelson Mutanda alisema hatua hiyo ya kuwa na malipo ya bima itasaidia serikali vya kutosha kudhibiti majanga kama vile ukame.